hospital on e building silasiyo e building siye binde ya mokoloni na kelangu ya andomaito membwe na omezi mission kana mission ila kabana waizi kana Machakos muko mienda the both referral and teaching hospital ne realize kan during our tenure the first tenure of this of our administration nasi pekira tu ende eka kana tu improve mochali aito na they me modernize kuze the ne kalonde ile tembe zidi but kizula tu azia ningo ke ningo angry na cho 100% in fact since end of last week governor no nambi nile tos yoka that hospital and this is ya palao tabika ila twa ndie binda you river nile tobika nikanaweza idea kila kona ya hospital yetu amezizi yani kana chute duplicate katika hospital ya langi katika account yetu nikanaweza idea nitwa songa mbe basi kana ndema mazagumi anandawa na idi mizio ndene ndeme ukwata hospital then says no utana mbeza what you can't do those things yeah. The nolo ibo ni ukwati wa kaundi ya Masaku na number 2 naikana ukwati mono takwimbwa kila ta ile to kwata tete ukwata nika nana chokiete kitumie kutaji andu maito yes okay you see what the nolo mana pesa kwimbwa look yep bonbenja Athiani monde makai mokweba uka kuna nyeye na etano yuka baki la kwacha wanatia mbiona na wewe kama lugeta ba kabisa yeah una je zaidi ya nini in fact let me tell you aka ngo taki kendo kama practically tiku kadhi ya mwandu wa bina I have no business with for that matter lakini kuo tata weza ya ndo mangu kila mwai ndo zale ziona kuja it's a very huge achievement onna wakembo bate ondo ikindo chu weze ba ikindo ke dokuta yu no engenje ye mundo na mundo zundu na mwaba weze ona ngai ula wetu na no wena so in this case the na wetu na the na account is sito na the na devolution in Kenya ne financing another problem major ayumbe maito budget ya ndeno inene wakatika national assembly na mweao nuko alao National Assembly kukona chu. Kendo cho ndekyo kwa tembeza wikitu wako wa Senate is a waste of time. Nundu katiba kiasi hithi katika National Assembly. Wa sisi yote ya wa mbeza siya nabuga according to the last kana auditor account siya mudhia. Yeah. Ano zi mbe izun siya ikiwe 10 years ago. I think taeka mbunge ya hito nebendoa hika azi ya hii. Nundo budget itetumea ila ya oju, mbeza ila ina kolani, ila tiyo kolani ya. Let's also base kwa nyembeza sito, tesikie te anye kuyana na mbeza ila ti projected katika budget ya ito. County sito ni utetheka. Niki, titumea budget ya oju, ila ya nambeza mbinge, lakini tiyazia, tempase argument ya ito ya kuwanezi ya mbeza ila siyo the counties na kendo last time the data account ila indetermine ya wano national government kendo chujine ya nifea point number 2 wazisia naniwete ya serikali ila ipetuketa ino ndina ambao na kila meika serikali ila ipetuketa wazisia mbunge ila inatuwa hapo unethe ya kibwone cha ndivobi wecha atuwa wako account agriculture ni andivovi wa atwa kwa account. Malelo amwe to certain level ni mandivovi wa atwa kwa account. Sibitali uima amwe ni si atwa kwa account. Lakini ye the ministries bahai lobby sienda yo kufanya ni kawaida devolution tete. Mbeza ma ya allocate wa billions uke there. Uko ongela ni mbeza si akivu e county si miongwe na mwanzo munde. Ministry ya kivu lobby inenge mbeza mbingi mbe wa inla. Siku kaba taeka bunge la ito nienda na niana executive na nicho uandiku ya nitoeta ile tuto na budget ila policy statement ile numa chui chuchi ambio tutabia the kind of government na what will happen in the next 5 years taebe kwa hiba toneka mbesa hii kwangele kandru ministry ya kiwu ma engineer la na andwala meno tuweka museo wa kiwu katika ndia ito taeka ne mauma ilobi makatoa wa owa wa counties na mbeza si imate ya. Weza hithi ya tine kalatata atua devolved functions katika counties na imbeza si iti wa ilo. Nekalati ya go set up serikali ino
kuno kuseti serikali for failure nikana tuambie kwa sababu gavana waitu ndio ututhukuma gavana waitu watu adhisi ndio ina ndio kuika kuika acha aya wasisi even katika development loans ila sio zetu ni ministry ila si na si uko na siendo ila si ile tengo si uko na ni counties ni sio mbinge mbewa mbesa ila si kwetu ni development partners katika counties directly so in this case bunge la ito ina wea wao kuna either massive devolution kana materials yake Vemu dike se kulete kuleta sa lome safari as a morning ne no kuleta my deputy governor ando alama buku mana Machakos county na mononi ibe ndiwa na ma mayari nio valuasio mayai kwa kuma December na yutri April na tu yakwa na musala na zena zitu ni sekalile and what happened no mwite isi ana zitu si soma kwe na nzai ibe tisusia ile kuikata na wa governor Information to power, you should join me. Loud it, Pemwe ya titula amu na uita wa Public Finance Management Act. Sinu isu mwene ndi maizo ima. Ina hundu ima atasa kuye. Nyangonda teko imwe ni mazo medike ndo nike. Kuka sisi ya ndwa inge. Pembeza ina ya kuonza. Ila wana ndiku ya beza nesi ukola ni mokethi ya. Nesi uka iteo na pesi ndo paende ya kuambata. Ni kuimbuya uko keuya sivitali. Ala ekanose. Apala ni umete. Tamfano. Uyuko yeye tia e pe ando me ututa market ya kwela ila nene pala ne na amuka na ile todi kunyeche ika na ku waziendo ita wakatangi katangi yu uyithi na hospitali la ipo ita wakatangi health dispensary uyithi uyithi hospitali no pe ando maandi kitu kusi meitwa cashios na maandi kwa ni kututa na kuweka maondo alangi Wadiba ya katangi market yuethi ya pia ando maandi kitwe. Maimu zala ni lakini meta wa cashios. Public Finance Management Act. Yazia kenuchue cha ili toko na legally na ando asuma kaande kwa nesoke vya ni employee na ando mesiwe. Au tiupa kane wa contract. Now, lakini kenuchue kina ando meawa chaula beza siya Masaku. Nundu uka withi. If you could not know, we are on the ground, Mongolic and Andro Mongolado, no Vukuma market, the Matakatangi. Akin, what you on the ground was is already an Andreado. Again, the records by law in as you, see on the otherwise. So, cook clean up, Kinduke, Governor's Tramaker decision as cabinet and the chairmanship, your governor, it rises in the streamlining. Temane, tisium bokeneza ni kana temane. Mona wala miyoko na wiyono, andi, no me, no ma andikuwa permanently. Kana, no pato mewenzi yengi, ukethi at least ya ndoa ni mago kumaneza, na nando well defined katika structures ya serikali yetu. So that is what is happening. Na kendo chuchu ikiende ku, mingu ya muanduzu, ona, disympathizing situation. Niti usuku mekanawezi ya at least ya ndoma hitu,